address. We want to address matters, our arrest. And before I talk, I would like to invite some of the persons who whom we were arrested with to say a word or two. Then I will finalize. So, Kevin, you can say a word, just very fast, and then we are here. We want to thank, we are all thanking our MP Babu, you know, for releasing us. Now we are outside, and we are still fighting for the people of Kenya. We are here for you. We will still work together until something came out good. Thank you. Nashukuru wanahabari wa Kenya kwa kusimama na sisi, but me Babu is my senior. Mali yuko, siwezi ongea sana kwa sababu yeye ni kama brother yangu mkubwa. Unajua kama baba yako yuko karibu ambao ni Raila Odinga, na Babu ndio next kama Raila, siwezi piga mdomo sana mali yuko. So namwachia nafasi aongee mambo ya boma, lakini ile kitu iko vijana tuwezi choka na tuwezi endelea, atuwezi rudi nyuma hata tufanywe nini. Najua kama brother yangu Babu Wino wako mbele, mimi niko safe na tuko safe, na sisi piga mdomo sana kwa sababu anaweza ni vuruga hapa. Asanteni.